Uasin Gishu katika bustani ya Nandi mjini Eldoret kuonja keki ya rais kama njia yao spesheli ya kusherehekea mwaka wa 59 tangu kuzaliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Walitumia hafla hiyo kuhamasisha wenyeji umuhimu wa kusaidia wasiojiweza, kama anavyoarifu Calvin Chitwa. Kama ishara ya kuonyesha umoja wao licha ya umbali kati yao na rais, waliimba nyimbo kumtakia siku njema ya kuzaliwa akisherehekea miaka 59. Happy birthday to you. Happy birthday to you. How old are you? 59 years old. Sherehe iliandaliwa na Michael Kirwa, ambaye anasema alikuwa na hamu ya kusherehekea pamoja na rais, lakini akaamua kusherehekea na wasiojiweza. Kila mara inakuanga national, wanasherehekea kule juu na sisi watu wa chini tupate keki. Na nimeamua kupitia uwezo wangu ile kidogo, tuweze nisherehekea na vijana, street families, niona hata wamefurahia ile uongozi na kusherehekea birthday ya kuzaliwa ya president wetu Uhuru Kenyatta. Eneo hili la bustani hutumika na watu wanaotafuta ajira, familia za mtaani na wapenda nao kupumzika. Waliandaa zawadi ya kuzaliwa kwa Rais Kenyatta, ambayo wanasema wana imani kwamba itamfikia rais kupitia kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Steven Kihara. Ile donation, kama kuna mtu ako na ulemavu kiasi, tuone ya kwamba kupitia keki chakula tumepata ya kutosha kwa kila mtu. Na hiyo itakuwa ni fursa kuu asa kwa huyu uongozi ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Nasema nimefurahia kwa keki ya Uhuru kama street boy. Mimi ni street boy, nafanya kazi ya kusukuma trolley. Kwao keki hii inaweza pitisha ujumbe muhimu wa jamii kusaidia wale wanaotaabika katika jamii. Sisi wenye tunajiweza, ni vizuri asa wakati wa kufuna mahindi tuweze tuwasaidia wale wachochole ambao hawana kule mashinani. Furahia sana kusherehekea birthday ya Uhuru. Sijai sherehekea tangu nizaliwe, sijai kula keki yake. Nimefurahi sana. Pia ningependa tu atutafutie employment juu uchumi imekuwa ngumu sana, pia kazi imekuwa hard kupata. Calvin Chitwa, TV 47, Uasin Gishu County.